Malle. Malle, malle, malle. Nguza mtumba. Nguza mtumba hapa kuna wa first class. Hizi umetoka Dubai. Hii ni yako bro. Hiyo ni yako bro. Bro, si yao, hii ni kuona umeona bro, lakini kushika yule tao. Hii usiona una sweta. God after. Hii ni mko sana. Wewe unalala peke yako bana kama panga bana. Unalala kwa baridi kama panga bana. Hauna deni. Chukua sweta. Ah, mimi kwa sawa. Chukua sweta. Chukua sweta bro. Chukua. Video ya Prof Shadi. Nimeona hii. Aje amepostiwa na Deep Pluto. One is like. Hey, no comment delete. Prof Shadi alive. Anaweza. Mambo wa rembo. Kwa sana. Mali mali. Mnulia ata boyfriend yako bana Shati. Hatuna boyfriend. Hamna boyfriend. Mnulia ata sugar daddy, mlie umbaba. Hata hizi toshare. Hizi toshare. Okay. Kwingine. Kwingine. Okay. Sisi tumeenda kutafuta tropical. Tropical. Niko nayo tropical. Tunatakanga. Ndio. Bei ya mwisho. Hii kwa ile super ni 150. Imagine. Kwa hiyo 150 muongeze 20 kwa 170. Tuko na 140. Muongeze 5 bi kwa 145. So basi so. Muongeza kubali kwa 105. Hapana. Hiyo 50 muongeza 5 bi kwa 55. Kuna 30 bo. 30 bo muongeza 5 kwa 20 ongeza 5 equal 10 Yo 10 bob ongeza 5 equal 15 5 bob ongeza 5 equal 10